watu warudi kwa ile ile rege irudi, constitution ibadilishwe, tukue na ofisi Mudavadi asikue tu mfanyikazi bandia anakula msara ambaye afai kukula. Kalo nani Mudavadi ni ghost worker. Kabla tusike mtu kwa ofisi yako Mudavadi afai kukua kwa hiyo ofisi, hayo constitution ya Kenya, unaona? But ndio tujue uko serious, peleka akina Mandago washikwe kabla ushike huyo muhindi. Ya pili, kama mtu ambaye kesi ambayo iko kotini unatishia ya kwamba mtu aenda withdraw, inamaanisha hii Kenya watu watafuata sheria, kwa sababu ukikuwa president kesi unasema ya kwamba kesi zote yenye nini watu withdraw ili vitu zingefanywe. Tunajua biashara ya sukari wewe ndio uko nayo na haja. Unataka unini sukari. Ulifanya biashara ya mahindi imekuchokesha. Sasa hii umekuja na baba Dangote ambaye msichana wako ameolewa na ule mtu anaitwa Inugu. Ndio chama ni waganga huko Nigeria, Inugu. Ndio amechukua msichana wako. Amekuletea ule mtu anaitwa baba Dangote mfanye biashara ya sukari. So watu wa Western mkidanganywa kwamba yeye ako na agenda ya kufanya sukari, hakuna. Hiyo ni biashara ameletea mtalim fund. Pesa ya kampeni anaitwa nani? Anaitwa baba Dangote huko, ule bilionea kutoka Nigeria. Ndio anaitwa Aliko Dangote. Yeye anataka kukuja kufanya biashara hapa. Tunajua hiyo. So my friend, si tumechoka. Mambo ingine, ongeza maskari. Mimi kama bunge president nimeshikwa sana na maskari. Au maskari waongezwe salary. Wezi ningeza serikali ambayo anazunguka mimi usiku mzima eh tunamuongeza 1000. Ongeza maskari nini pesa. Kabla uanze story ya housing, endo ujengea au mapolisi wa prison, jengea au maskari wetu, wekeni au maskari life ikue mzuri ili wasikue na hasira na wananchi, wasikue frustrated na wananchi. Naomba ya kwamba serikali shughulikeni mapolisi, wanafanya kazi ngumu. Stima ikipotea au ndio stima sasa ya kuangalia maisha ya watu, muangalie maisha ya hao watu. Asante na Mungu awabariki.